Basi ndugu zangu, leo tarehe 15 ya mwezi wa 10 tumefanya ziara kwenye maeneo mbalimbali. Moja, tumekagua ujenzi wa barabara pamoja na daraja la pale Mto Mzinga ambao linagharimu si chini ya bilioni 54 pamoja na barabara ya si chini ya kilomita 3. Lakini zaidi pia tumekwenda kukagua daraja ambalo linajengwa pale Geti Jeusi ambalo linajengwa kwa zaidi ya bilioni 9.4. Tumekwenda pia kuangalia daraja la Mto Nguva au Nguva Bridge ambalo linajengwa kwa si chini ya bilioni 9.2. Na muda huu pia kuna madaraja ambayo yanajengwa pale Kigogo na ambalo daraja la Kigogo si chini ya bilioni 17. Lakini kuna daraja pia hapa la Mkwajuni ambalo linajengwa si chini ya bilioni 11. Kuna daraja pia ambalo limezungumzwa hapa pale Mtoni Mtongani karibu na NDC, karibu na ile jeshi, linajengwa kwa si chini ya bilioni 17. Na leo tuko hapa Jangwani, daraja ambalo linajengwa kwa si chini ya bilioni 97 bila kuinclude VAT. Ndugu zangu wa Tanzania, hapa nilipo tupo na watu wataalamu wa TANROADS, lakini wakuu wa wilaya na hasa mkuu wa wilaya ya Ilala na mkuu wa wilaya ya Kinondoni. Hapa kwa muda mrefu Jangwani pameleta vilio, na kila mwaka ilikuwa inafika wananchi wanaambiwa tutajenga. Kila mwaka inafika wananchi wanaambiwa tutajenga, lakini mwaka huu hayawi na sasa yamekuwa. Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ameshaweka pesa hapa zaidi ya bilioni 97 ambazo zinaanza kuwalipa wakandarasi hawa kwa kujenga daraja lenye marefu ya mita 390. Lakini kutakuwa pia na walkways. Kwa hiyo linaanzia pale mwanzoni na litakuja mpaka karibu huko mwishoni. Daraja hili ni kubwa, litarefuka kwa urefu wake si chini ya mita 8. Kama mnakumbuka pale Nguva daraja lile si chini ya mita 9, hili si chini ya mita 8. Maana yake yale maji yote ambayo yana flow kutoka kwenye bonde la Mto Msimbazi na ambayo kwa muda mrefu yalikuwa kitafsirika kama ni mafuriko, itakuwa historia, itakuwa tumeingia kwenye historia. Kwa hiyo moja, tutakuwa tunaharakisha huduma za Watanzania, lakini mbili, zile fedha ndogo ndogo ambazo tulikuwa tunaziweka kwa ajili ya kurescue tunapopata haya mafuriko zitaelekezwa kufanya jambo jingine. Kwa hiyo nitoe rai kwa wakandarasi kwamba miradi hii ni mikubwa na Watanzania wanaisubiri kwa hamu. Na wakuu wa wilaya mlioko hapa, mara baada ya mwezi huu kuisha, fanyeni preparation, tuwaalike viongozi wa dini, wafanya biashara kutoka mataifa ya mengine, wananchi ambao walikuwa wanalalamika kwa muda mrefu, tufanye nao ziara hapa, waje waangalie progress ya ujenzi huu ambao daraja hili ni moja madaraja yanayojengwa kwa ustadi mkubwa mno. Mmeona hapa pembeni kuna daraja letu hapa la Jangwani, daraja letu hapa la Tanzanite. Ukiangalia daraja hili la Tanzanite linapendeza, limefungwa zile kamba mnaita kitaalamu ni cable stage bridge, ambazo tunasema all forces of the bridge is subject to kwenye zile cables. Na hili daraja pia litakuwa ni hivyo hivyo. Kutakuwa kuna manguzo mengi hapa, lakini ambayo yanajengwa kwa ustadi mkubwa. Lengo ni kwamba Watanzania wapate huduma zao kwa haraka. Sambamba na hilo, hapa kuna bonde hili la Jangwani. Ramani inaonyesha kwamba kutakuwa kuna maendelezo makubwa ya bonde hili. Kutakuwa kuna viwanja vya mipira, kutakuwa kuna viwanja vya mahoteli, kutakuwa kuna viwanja vya kiutalii, ili kukomesha kabisa. Na hawa wakuu wa wilaya na wakurugenzi, na hasa wakurugenzi, tulishawatuma waende Japan wakaangalie mji ambao kwa miaka mingi ulikuwa unasumbua sana mafuriko. Na hii imefanywa kwa pesa za serikali, kwa kushirikiana na miradi ya DMDP, lakini kwa kusaidiana pia na World Bank. Wamekwenda mpaka kule Japan kuangalia namna ambavyo wenzetu walifanikiwa kudhibiti mafuriko. Hapa ndugu zangu tumeshaanza kujenga. Ukiangalia mitambo hii ikupe picha kwamba nini kitatokea hapa.
Kwa hiyo baada ya miaka miwili, ile miezi 24 kama ambavyo imetamkwa, tutapata viwanja mbalimbali hapa, na ndio maana serikali imelipa si chini ya bilioni 54 fidia. Wapo wachache wanaolalamika ambao wanasema bado hawajalipwa. Vyombo vinaendelea na uchunguzi wa kina kuhusu hao wachache wanaolalamika kwamba mpaka sasa hawajalipwa. Lakini wengi waliolipwa wawe ni mashahidi kwamba serikali imewajali watu kuwatoa ili miradi mikubwa iweze kufanyika kwa maslahi ya Watanzania.